Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi washikaji zangu wa Tambu Motors? Bwana mshikaji wenu wa Paisa Tambu kutoka Tambu Motors Kinondoni. Bwana leo ni Jumanne. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu anaendelea kunipa afya njema kabisa kabisa. Nadhani hata wewe anayekupa afya njema, lakini wewe mwenye maradhi, basi Mwenyezi Mungu akujalie afya yezidi kuboreka. Bwana mimi leo nipo kwanza kutoa salamu za shukrani. Weekend hii nilikuwa Morogoro. Watu wa Morogoro wameniheshimisha sana sana sana. Sikutegemea kama nitapata mapokezi ya aina ile. Miaka mitatu miwili nyuma nikifika Morogoro ni mtu wa kawaida kabisa. Lakini juzi nimefika, kila mtu anahitaji kuonana na mimi. Kila mtu anahitaji kupiga picha na mimi. Hii ni kubwa sana. Asanteni sana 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 sana. Sana, lakini sio Morogoro tu. Nimekuwa nikipokea masimu mengi mikoani na wapi na wapi. Kusema Isa njoo. Mimi na Mungu Mwenyezi Mungu anijalie afya njema. Nawaahidi kuna siku moja nitafanya tour mikoa yote ambayo Mwenyezi Mungu atanikadiria kuifikia. Nawasalimia mshikaji wenu hapa Isa Tambu, lakini niwaahidi sana voucher. Leo kuna hii post chini yako na voucher hizo nimewawekea. Kazi kwenu. Karibuni sana Tambu Motors.